Hapo ulipo usije ukashuka wala ukapanda, nisubiri, nataka kuna mwongezi toke. Nani kasema? Nani kasema ni kusubiri wewe uje udile nyama, mjinga? Sasa nakurukia, luka kama mwanaume kweli, nakurukia nikikukamata naanza kula utumbo. Bora unisubiri tuzungumze, tujue tunapanga vipi mambo ya kimaisha. Wewe acha ujinga wako. Kama unaweza mwanamume, luka, nifuate hapa nilipo, nikuoneshe kwamba binadamu wa kwanza alikuwa nyani, na binadamu ndio anatawala hii dunia. Mjinga pumbavu, luka uone mjinga. Haya, nenda huko, mimi nakuja huko juu. Mjinga umenichuza, umenichuza mjinga, umenichuza. Kwanza nyama yenu sumu. Jinga, una nyama nzuri wala nini, mpumbavu?